Nakwambia mimi kwenda huko. Nitakwambia mimi sikutaki. Upumbavu unalazimisha tu. Unalazimisha nini? Nenda kwenu. Nenda kwenu. Mshenzi. Hivi sikiliza nikwambia mpumbavu. Unavyoongea hapo unafikiri mimi siwezi kuongea? Unavyonifokea fokea mimi nakuogopa. Nakuuliza wewe unafikiri mimi nakuogopa? Mpumbavu. Unajidai mwanaume unanipigishia kibenzi. Mangapi unafanya ufadhiliki? Wewe, familia yako, uko wako wote mpumbavu. Unasemaje? Uko wako na wewe mwenyewe wote mpumbavu. Mama na mtani. Maji. Mama. Mama, sikutaki, nimesema sikutaki, kwa nini unalazimisha? Hivi mama mwanangu. Mimi. Wewe, hela yangu ya vikoba amekuchukua. Nilikuwa nacheza mchezo na washikaji, amechukua hela yangu. Alafu chips kibao nilikuwa nanunua mimi nakula. Mpaka muda mwingine namfichia chakula nyinyi mnalala njaa. Mimi nampa hela yote, anachukua hela yote. Kwenye mfuko, kwenye shati anachukua. Hapo naleta mama kipumbavu mimi. Acha mwanangu. Sikiliza, nyamaza. Unanisikia mwanangu? Kati ya siku zote, siku ya leo umenifurahisha sana. Yaani leo ndo umechukua uamuzi wa kiume. Yule mwanamke afugiki mwanangu. Yule ni kunguru wa Zanzibar. Unajua kapita mangapi? Muda mwingine kwa naraza nje. Hela yangu nampa yeye. Rafiki kama amechukua yeye. Nikija anabidua suruali hivi hadi vichere vyote anachukua, alafu analeta mama kipumbavu mimi. Basi achana. Hebu tulia mwanangu, Mungu atakuletea wa kwako. Roho yangu inauma sana mama, roho inauma. Sisi ya kabola tena maishani mwangu. Sawa mwanangu, yataisha, achana naye yeye. Mimi mwenyewe simtaki kabisa, na siku ya kumrudisha hapa nyumbani kwangu. Nani amrudishe? Mimi nimrudishe tena hapa? Nimrudishe hapa? Na hapa. Haki ya Mungu mimi simtaki mashara mwangu tena yule. Roi naniuma baba, roi naniuma. Mwako kenda kutoka asubuhi jamaa. Kwa za mma hizo nyewe zinaasha, kuna mma kama ni. Nasema. Mme wako kenda wapi toka asubuhi sijamuona? Aliniambia anaenda kwa rafiki yake. Rafiki yake? Sote waagi asubuhi huyo jamani. Sio mwenyewe tu kaniambia kaenda kwa rafiki yake, lakini sijui hata. Haya. Sasa kashaanza kuzuru. Shughuli yake mwenyewe. Sawa. Mwanangu babangu. Sawa. Mama kanisa. Sawa. Kwa mwuzi ya kushafu. Mama kutoka bila kuwaga. Kwamba nisalimia mama ni mwage. Ilikuwa asubuhi mapema sana. Niona uvivu kuamsha. Je, kwa mfano umeondoka ujani yage. Unakuta, unarudi unakuta tulubai. Nimekufa utafanyaje na umeondoka bila kuniaga. Wewe unapenda mambo kufa. Kufanya wanyi wazee bana. Kishafika umri fulani kila jambo unaanza kufa tu. Lazima niongee, mimi binadamu natembea na uhai wa Mungu. Kawaida unagonga mama za size, umeamkaje unaondoka. Bora mimi nikiondoka nagonga mwanangu, umeamkaje ndio unaondoka. Ni kweli mama, ulikuwa umelala afu nikaona asubuhi ile ndio mtu anapata njozi za kuota vitu vya msingi. Kaona nikuache. Lakini sio mbaya. Nimezunguka mama huko, nimepata chumba. Pata chumba kizuri tu. Nimeona bora ni hami na mke wangu. Leo katengeze maisha sehemu nyingine. Unatafuta chumba umejipanga? Jipangaje? Au unajua maana ya chumba wewe? Nimezaliwa hapa hapa, nimekulia hapa hapa. Nataka nizeeke hapa hapa. Nataka nitafute maisha sehemu nyingine. Hii nitengeze heshima. Na kwani umetafuta chumba bila kuniambia? Unakuja tu kuniambia ti mama mimi nimepata chumba.
Bado usiniambia kwamba mama mimi naenda kutafuta chumba. Unakuja unaniambia eti mama mimi nimepata chumba. Naondoka na mke wangu. Unaondoka na mke wako hapo unaniacha na nani? Sawa, nimekosea. Mama, asubuhi mapema nimeamka nenda kutafuta chumba. Ni kwa sababu mtu anataka kuhama nitengeze maisha yangu mimi na mke wangu. Mama uniridhie. Nimechoka kuishi hapa mtaani sema bado nimezaliwa. Kila mmoja ananiangalia mimi. Nimekuwa mtu wa kutolea mifano. Kila aliyefeli wanaonyeshana pale kwa fulani, pale kwa fulani. Nitalea kitanda cha urithi mpaka lini? Kwa sababu mwanangu unajua mko wawili tuwe na dadako. Na dadako naye kama yule keshaolewa. Hapa nimebaki mimi na wewe. Leo naona niambia kwamba mama mimi naondoka nimepata chumba. Mimi nitaishije hapa? Nimekosea kutokuambia mwanzo. Mama, mimi sipendi kukaa hapa mtaani kila mtu ananiangalia mimi. Na wakati mwingine napenda sana niwe karibu na wewe. Lakini nitakuwa na wewe karibu mpaka lini? Acha nikatafute maisha, akili iongezeke. Wewe hapa uko karibu. Najua kabisa kama na familia mbili. Changaika kwa ajili ya mke wangu, utahangaika kwa ajili yako. Na siamini kama mke wangu anaweza kukuacha hivi hivi. Kutwa siku mbili tatu hajakuona. Niruhusu mama. Leo umelea fikira naongea mume wako. Mama mama sio wazo baya. Ila kuja hapa tofauti makubwa. Sasa hivi unaona stress tukafika hapa tukatekeleza hapa kusikia. Kama mmeamua nifanye na mmeshaamua na mmeshalipia chumba, utasema msiondoke na mmeshalipia. Haya. Sio na wasiwasi mama, kila kitu kitakuwa sawa tu. Ila mabeni anaona kosea. Anatakiwa sasa kwa anafanya kitu kumshukisha mama. Na mwanamke na suku. Unajua mwanamke ukichana nywele tu hivi. Upendo tayari. Ushaanza hapo. Uko hamna chochote huko? Hamna chochote nichofanya, wa matembelenye mpaka sasa hivi bado hajafika. Chenja ila niuma hatari sana. Kwa atuli. Kwa sababu hapa ni yaani huwezi kuamini mzee wangu alinifundisha hizi kazi. Nilikuwa na dharau, naona tu kitu cha kawaida. Lakini sasa hivi inanisaidia sana. Na hii ngumu ya maisha. Sasa si afadhali nakuwa na sehemu ya kujishikiza kama hivi. Afadhali mwenye hali ngumu na kazi kuliko ambaye hana kabisa. Kazi yenyewe fundi viatu, utafika kweli? Kodi ya nyumba unadaiwa. Umeme unakudai. Kwa kweli kazi inanisaidia tofauti na. Ah, baba kwema dada. Kwema. Yaani hata sio kwema kabisa. Kwa nini? Mama nyuma anataka hela yake umeme. Dada wa maji anatudai hela yake ya maji, anataka hela ya maji peleke. Tena mama umeme kakaa pale mlangoni. Anasema tusipotee hela umeme atukatie umeme. Lakini si umeambia hali jinsi ilivyo. Mama nyumba hata kuelewa na macho nyumbani pale mlangoni kakaa anataka hela yake ya umeme. Na mimi hapa nilipo njia inaniuma. Ndani maji hakuna. Ni at least tungelipa ile hela ya maji tungechukua tena maji. Ndani hamna maji, umeme mwenyewe anataka hela yake ya umeme. Hasa kazi bado haijachanganya. Hali tunaiona jinsi ilivyo hapa. Ataka kuelewa, anataka hela yake na hivi kakaa pale mlangoni anasema leo tusipotoa hela umeme nakata umeme. Na mimi hapa nilipo njia inaniuma. Sikiza mke wangu. Hapa kazi haijachanganya, hamna chochote ambacho nimekipata. Ila chukua hii hapa 400, chukua hata mandazi hapa uweze kula. Ila hiyo umeme na maji, natafuta hela nitakuja nitalipa. Sawa. Sasa umeme na maji nitazisolve mimi. Basi turudi fanye usahau kuja na ilani at least tuje na ya umeme kwanza, maji hata baadaye tutamkimbia baadaye tumpe. Basi tuko.
saizi ya salama sana. Mambeni kikara sawa bwana brother. Natafuta madalali. Madalali? Eh, natafuta madalali. Au natafuta dalali? Eh, ndugu yangu wa vyumba. Dalali wa vyumba bana hapa juu hapa. Eh. Mita hii hapa. Kuna madalali wameweka vibango bango pale, wameweka namba zao za simu. Ukiwapigia tu tayari. Madalali huku nimeonana nao ila sasa ndio hivyo wanataka mwezi mmoja. Ina maana hilo mimi kwangu si kwamba siliwezi naliweza, lakini pia nikwambie ndugu yangu lazima wewe uwape hata kiasi chochote, kwa sababu akishakufikisha kwa mwenye nyumba, ndio mwenye nyumba hampi hata 100. Ndio kwa ndio maana mnamalizana huku bwana, mimi nataka unipe kiasi fulani, anakuonyesha chumba, hata kama ukishindwa ukiona sio kizuri yeye anakuwa ameshapata kitu chochote, si unajua? Sasa kazi ya udalali ngumu sana ndugu yangu. Sasa mm. Sasa brother unaweza ukanisaidia maana kwa madalali, kwa madalali ni hapo juu. Umesema unataka nyumba nzima, unataka nini? Hamna bwana, chumba kimoja basi. Chumba kimoja? Chumba kimoja, chumba kimoja. Halafu mzee wangu pale ninapokaa pale, kama kuna mtu juzi alikuwa anaongea anataka kutoka pale, mwenye nyumba alikuwa anasema anaachia chumba yule. Sasa sijui kama ameshapata mtu mwingine pale, ndio sijajua. Labda sasa sikia. Unipe 5000. Haina shida. Sijui nani akakuonyesha chumba. Haina shida kabisa hiyo. Ipo? Haina shida bisongo. 5000. Haina shida. Si kwamba mimi nilishindwa kuapa hiyo 50,000, lakini hapana. Siojua dalali anaweza kupeleka sehemu mbovu na nini. Kwa hiyo nimemiona nyenye nikaona naweza mkanisaidia. Basi hamna shida. Hapo chumba kipo. Kwa hiyo tunaenda sasa hivi. Sasa hivi. Je, hapo unaponionyesha ni wewe unakaa hapo hapo au sehemu nyingine? Yaani mimi mwenyewe nakaa hapo hapo. Ni chumba kizuri na ni sehemu ambapo pana amani na utulivu kabisa. Ndio ndio. Eh, hapana matatizo, na ndio maana mimi naishi hapo hapo. Sasa mimi nina mke na wewe mna mke hapo. Hamna shida, kila mtu ana mke wake. Basi hamna neno, hapo ndo pazuri ndugu yangu. Yaani shoga yangu kuishi na mama mkwe nyumba moja. Kazi. Tena usiombe Mungu mama mkwe ukae na mawifi. Yaani wanakuchota madhaifu yako, unaonekanika yani wewe kila kitu kifanya unaona kizuri, kumbe kwao ni kibaya. Kila shoga yangu, mimi natamani leo kesho nipate mume anioe, akinipeleke kwa mama mkwe, ukwe ni kwa mawifi yote sawa tu, imani nipate ndoa, hata sijali kutoa. Ndio unapata ndoa unamwambia tu mume, hata kwa mama mkwe tukae tu kwa muda, ukapange. Maana ukasema mmoja, unaambia ndugu wa mume kazi. Ndio maana utakuta mtu mwingine tugombana, mtu utasikia ndugu unagubu kama ndugu wa mume. Ila vumilia shoga yangu. Ingia utaona hayo. Kaa na mama mkwe. Yaani kazi bora tu, yani anakutoka haraka. Yaani bora tu unanili. Yaani akumisi. Sasa hivi. Salama, karibu. Sasa hivi jamani, sasa hivi. Ndio uende. Niende kati tunaenda na mgeni wangu. Sasa mambo vipi? Pema. Poa ndugu, poa hapo.
Ndi. Samani. Za asubuhi. Salamu. Uliambiwa kuhusu nanili taratibu wa mundani kama kwa mwezi umeme shilingi 5000, taka 2000, usafi siku 3. Wewe unaongea maneno yako kama na? Wewe mama wa nyumba? Unajimilikisha mwenyewe mjengo. Wewe mama mjengo umekuwa eh? Yaani unasema kabisa usafi siku 3, sijui nini 5000. Wewe mama wa nyumba? Wewe una kichaa eh? Hivi kwa mtizamo wako wewe, mimi hapa ukiniangalia, naweza nikafanya usafi? Naweza nikachezea chezea vi uchafu? Una kichaa eh? Naweza nikadeki chooni? Tena jiangalie kweli kweli, usikurupuke. Hivi kosa yangu mimi kumwambia kuhusu mimi taku sikuta hata kukoki wenyewe kufanya usafi mtiani. Mimi mbaza kupanga bwana. Jamani vipi? Wow. Mambo poa vipi? Poa za siku nyingi. Safi mzima. Sipa wifi yangu umependeza sasa hivi unazidi kutakata tu. Mke kumsifia mume wake ni kawaida tu. Shobe yangu. Salama. Wifi yangu. Mambo poa za kwako? Safi tu. Shobe yangu wifi yangu. Ah, mzuri. Mzuri eh? Kama kaka yake. Mama mzaa chema anasema. Basi uendelee sokoni ukanichukue dagaa, karoti na kitunguu. Acha mimi niwae nimwaishe mgeni nyumbani. Tunajua sasa hivi nani hili ndio ipo kashachoka, inabidi apumzike. Kwenda twende tena. Wewe naenda tangulia, acha tu nimwaishe mgeni nyumbani. Haya. Ah, mwae wifi twende nyumbani bwana. Lakini si nitamkuta? Eh, utamkuta au bado yupo? Sema wewe usiondoke, usiondoke bila kukuta. Utadikuta mara. Niambia hivi yangu namsi. Mwani kigezo mwenye nyota ya mishala. Hivi kongo yako na ni wewe. Hebe mwangu nikuulize kitu. Hivi kongo yako na ni wewe. Kami tega imedonda pia shala. Uwele kisi kongo yosi mwewe. Kalilene kukwambia kuhusu maswala matutizo umundani wa aeni unapotezea kabisa, unaona ana umuhimu. Nilikwambia hapa, mimi ya maneno umundani mimi ya mishia nishinda. Kila siku nakwambia unapotezea madeselo unamanisha ni sijui nini kinaendelea kufati. Kwa maswala inamana nyumba hii, tutumeama si nyumba ngapi, jaya kutana na mambo wale. Kila siku mambo ndo wale, mimi ya maneno nimechoka, nchi ya msingi hapa tu tuwame. Mimi siwezi kwa nyumba yenye maneno siwezi kwa hizo dada. Hata mke wako tahama ndio kia wapi? Eh? Kama hivi unajua mume wako sina kazi ya kurudi sasa hivi. Sina hela. Ingekuwa na hela singependa wewe utafiki mke wangu. Wakati mwingine unapokuwa unashtakia mtu na hata kuchukua maamuzi, unafanya nini? Eh, sisi hapa ni wapangaji tu. Hayo yote yameletwa na masuala ya upangaji. Wapangaji. Utafanyaje nini? Mimi na maswala sijaanza kuongea leo wala jana. Toka juzi naongea maswala. Matokeo jana tumeanza kugoma tuzalishana barabara. Sababu mambo haya mimi sielewi kinachoendelea. Kama mtu wako niambie. Mara toka nimeanza kuambia sijaona ulichofanya kazi hata moja. Tangu mimi hakuna chochote kinachoendelea. Yote yamesababisha na hicho chumba cha jirani. Eh? Hapa anaweza katoka huyo ni chumba tu. Kupanga tumeanza leo, mbona watu tulizoama tuja kutoka. Kila mtu ana tabia zake, kila mtu ana tabia zake. Yaani mtu hapa kadi atatoka huyu atakuja mtu mwingine mwanga. Akitoka huyu atakuja mtu mwingine mwizi. Yaani mambo ni mengi sana katika swala zima ya upangaji. Kwa kufanya ni kumomba Mungu tutupambane na sisi tupate nyumba ya kwetu. Eh? Lakini usimame ugombane, mimi nimeshamfikishia taarifa yule bwana yule. Lakini hakuna chochote kinachochukuliwa. Mimi nachokusii mke wangu, nitazame mimi. Kaa kimya, mambo mengi yatazame kwa macho.
Ila kama ataendelea kugusa kama hivi, kwa mimi nitachukua hatua. Yaani hapa cha msingi ana cha kuchukua hatua, ni cha msingi fanye mpango tuwapo. Anapigega mwenye nyota ya mitala. Hivi Kongo kona ni wewe. Isomi tego imedoda biashara. Uelewe kisi kunguru si mwewe. Tani nakipenda hicho. Kaka, kaka, salamu. Yeah. Salamu, salamu. Bora hata nimekuona, maana kwa ndafuta nafasi nipate niongee na wewe. Bora hata nimekuwa kama Mungu tu unaonana na wewe. Pia nakusikiza. Samani lakini. Bila samani. Hivi mke wako mimi nimemkosea nini? Eh, kuna tatizo gani binti? Jana natoka kuoga kanivua ndara. Akutana na mimi ananipiga vikumbo. Mtana ananitangazia mambo ya ajabu, ni kama ananizalisha mimi mwanamke mzee. Sasa tatizo ni nini na sijui nimemkosea nini? Okay. Nashukuru umenielezea. Nitalifanyia kazi sababu nyie ni wanawake. Na kama unavyojua wanawake jinsi mlivyo lazima muitilifiane. Kwa hiyo mimi umenieleza, nimelipokea, nitalifanyia kazi. Sawa binti? Kana mimi nataka tukishi kwa amani. Usipende tabia tu ya Kiswahili. Usipende. Usiwaze. Unajua wewe ni mrembo sana, utakii bugda bugda, kwa hiyo wala usijali. Sawa mrembo? Sawa, ila mimi ndio hicho nataka nikwambie. Okay, amna neno, ila ngoja nikupe la vocha. Sawa mrembo. Mke wako sijakanitangaza tena, maana mimi namuogopa mke wako, maana ana maneno kama nini. Ah, usiona usiwaze, mtoto mzuri kama wewe, wala usiwaze. Mimi mwenyewe nitajua anaishi vipi. Wewe sawa, mtoto mzuri. Ah, safari njema. Sana. Na nataka nifanye mpango nikutafutie lingine mamake kama hili. Hauna leonaje? Mimi ndo ninapokupendea hapo tu mume wangu. Na ndo maana nimekuchagua wewe, unajua mtoto mzuri sana. Na wenzangu uko vipi njiani? Sio wakanisababishia nikaua. Umeanza utani wako bwana, akuumue nani sasa? Ila yote tisa tuache. Kuna kitu nasikia sikia, huyo mke wa jirani hapo. Nasikia unamchimba chimba sana unajua. Na sijui mnagombea kitu gani. Okay. Na matatizo gani kwani? Mimi nilijua sijui unataka uniambie sijui ya wama gani. Sio mke mwenzio au? Mke mwenzangu? Mke wa jirani nimemaanisha. Mimi nimekwambia mke, yaani ina maana mke wa jirani. Kwani mke wa jirani jamani? Umeanza ukumbavu eh? Mimi jamaa ndo kaniambia, amenifuata ameniambia. Hey. Yaani sasa huyo jamaa alokuambia hivyo. Hey. Nikikwambia story zake mume wangu. Mm-hmm. Yaani tunaachana sasa hivi au tungeshaachana tangu zamani? Tatongozana au si ndio? Ana nitaka leo kesho. Na wewe kama unamsikiliza maneno yake, msikilize afu uone. Sasa, kwa siku zote hizo anakufuatilia, kwa nini hujaniambia? Mimi mgeni na wewe. Najua tu ningekwambia tungeachana. Na ndio maana nimekaa nao. Sasa nimeona anazidi kunifuatilia na kuletea maneno hadi wewe. Na ndio maana leo nimekwambia. Sasa na wewe kama ukimsikiliza, nakuapia wallahi. Nakubali. Wewe unamsikiliza yule? Na mimi akinifuata tena, nakubali. Kwa hiyo uko tayari kwa hilo? Nipo tayari endapo ukimsikiliza na ukiniacha kwa sababu ya maneno ya yule bwana. Unajua mimi siogopi kuingiza chuma kingine unajua. Ingiza uone kama sijamtoa ngeo. Mwanangu naenda Mbezi baadaye. Unaenda wapi? Naondoka naenda Mbezi. Yeye anaenda Mbezi au ndio unataka kaoge uende Mbezi? Kwanza kati nakwambia naondoka naenda Mbezi. Wewe hapo na jinsi una akili umevaa eh? Sawa na mimi ni pouch hapa. Naona nimevaa, unaniuliza maswali gani nayo?
Unaweza kutembea hivyo kutoka hapa mpaka Mbezi wewe? Mke wa mtu. Una akili kweli wewe? Kwa hebu pita hapa. Kavae. Acha mambo kipumbavu, kavae huko. Neno ushaza mabako napenda kuniweka kama vipi. Hata hapo ndio maana mama umetoka majiona nani sasa? Ndio maana nasema tuishi naye kwa akili ya kiamua. Kuna wewe umevaa pale. Sikiliza sasa. Wewe. Wewe mwanamke? Mwanamke kwa wapi tu wewe? Chanika haya makao mpaka ukome. Kinachowachekesha hapa ni nini? Mimi mdoli. Na kinyesi au nimevaa tipi kwa. Wewe yako namuelewa huyu. Hivi ndugu yako namuelewa huyu? Mwenye mgeni hapa. Wewe una tindi wa ubongo eh? Unakichaa eh? Wewe ndo unakichaa. Mtu mwenye akili zake timamu hawezi kukaa barabarani kumdiscuss mtu. Nani ana kinachowachekesha? Mimi mdoli. Wewe au kinyesi? Kama mume wako hajakwambia shoro zangu, nitakuonyesha shoro. Kama wewe mwanaume wako hajakupa taarifa zangu, sasa leo mimi nakuonyesha shoro. Nenda kamtika mwambie wewe mume wako. Hebu achana na mimi. Wewe nenda. Unasikia jamaa? Mimi nakusikia. Hebu achana na mimi. Nini bana wewe? Niache. Mimi. Hebu tulia huko. Wewe unanipiga mimi. Huyo mwanamke vipi? Kama sasa. Achana na mimi. Niache. Niache. Nakuvunja kichwa na kwa mimi pasa kichwa. Mwanamke utahama hapa na kwa mimi. Na kwa mimi utahama wewe. Niachi wewe. Twende changu. Atuliwa. Mwanamke ya kupumbavu. Wewe unijui. Hey, thanks for watching, like, comment, and subscribe. Also, check out my Jax Freaks TV.